Naam bwana, mara baada ya klabu ya Dar es Salaam Young Africans kumtambulisha mchezaji ambaye atakwenda kuvaa jezi namba 6 ambaye ni si mwingine ni Makudu Bella almaarufu kama Skudu, ambaye alikuwa anakipiga katika klabu ya Marumo Gallants kutoka South Africa. Na Skudu anakuwa ni mchezaji wa kwanza kutoka katika nchi ya South Africa kuja kukipiga katika ligi kuu ya NBC Premier League hapa Tanzania. Na watu wengi wamekuwa na doubt kuhusiana na sajili hiyo ya mchezaji huyo Skudu kutokana na the way ambavyo umri wake ukiwa umemtupa mkono akiwa na umri wa miaka 33, na pia hata takwimu zake pia zimekuwa sio zile ambazo watu walitegemea kutokana na jezi ambayo ameipata na ambavyo ilikuwa na samani katika klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Katika msimu uliopita Skudu katika michezo 22 amekuwa na mabao mawili pamoja na assist mbili. Sasa kutokana na kitendo hicho kimekuwa kikiwaibua watu wengi sana, wadau wengi, wachambuzi wengi wamekuwa na doubt kuhusiana namna ambavyo mchezaji huyo na kutoka ligi kuu ya South Africa mpaka kuja Tanzania, wengi wamesema amefeli. Sasa nikuletea maoni ya mchambuzi anajulikana kwa jina la Alex Ngereza, ni mchambuzi kutoka TVE. Yeye kwa upande wake anasema hivi: ukiona mchezaji anatoka ligi ya South Africa kuja Tanzania ujue sio mchezaji mzuri. Hakuna mchezaji mzuri anaweza kutoka ligi ya South Africa kuja ligi kuu ya Tanzania. Hakuna mchezaji mzuri anaweza kutoka ligi ya South Africa kuja ligi kuu ya Tanzania. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho amekisema Alex Ngereza kidauti kuhusiana na quality ya mchezaji huyo. Yeye akisema mchezaji mzuri aweza katoka ligi South Africa ambayo ni ligi bora kuja kucheza ligi yetu ya Tanzania, ambayo kwa upande wake anaona kuwa Skudu ni mchezaji ambaye amefeli katika ligi ya South Africa, kwa hiyo amekuja tu kumalizia kariera yake ya uchezaji hapa Tanzania. Na kingine ninaona amekama ameidharau ligi yetu Tanzania, kimaanisha kwamba ligi yetu ni ligi ambayo imekuwa ikipokea wachezaji wengi ambao wamefeli kutoka South Africa. Kwa hiyo kutokana na situation hiyo, Alex Ngereza yuko upande wake, anaona Skudu sio mchezaji mzuri ambaye atakuja kuipa mafanikio yote Dar es Salaam Young Africans, kwa sababu mchezaji mzuri anaweza kutoka ligi ya South Africa ambayo ni ligi bora kuja kucheza katika ligi yetu ya Tanzania. Na kiuhalisia kuhusu swala la umri ni kwamba katika vilabu vingi sana hususan vilabu vikubwa, wengi wamekuwa wakiangalia nini ambacho mchezaji atakwenda kukitoa kwa wakati husika, na sio mchezaji kwenda pale kumsubiria mpaka again kitu yani akue ndo aje alete impact baadaye. Hapana, katika vilabu vikubwa vingi hususan katika Simba na Yanga vinataka mchezaji ambaye ana quality, akisajiliwa moja kwa moja anaenda kuipa kitu timu na sio klabu ianze kumsubiria mchezaji mpaka ajijenge na kuja kuipa mafanikio baadaye. Lakini katika vilabu vyetu hivi vya Simba na Yanga kitu hicho ni hapana. Lakini pia tukizungumzia mfano mwingine katika klabu ya Real Madrid pamoja na Barcelona, hivi majuzi wamesajili wachezaji ambao one average ya miaka kuanzia 30. Mfano Real Madrid wamemsajili Jesele ambaye Jeselu yeye amekuwa na miaka 33, Barcelona wamemsajili Romeo akiwa na miaka 31. Kwa hiyo muone bisa wenyewe anaangalia ni quality ya mchezaji ambaye atakwenda kuipa timu mafanikio kwa wakati huo na sio kwenda kumsubiria. Kwa hiyo kwa Makudu Bella yeye atakwenda kuongeza kitu hususan katika klabu hiyo ya Dar es Salaam Young Africans, kwa sababu anaweza kacheza winga ya kulia, winga ya kushoto, false number 9, lakini pia anaweza kacheza pia kama namba 10. Kwa hiyo amekuwa na speed, pia amekuwa na tekniko ni mzuri sana mguuni, anaweza akatoka wachezaji wawili au watatu kwa wakati mmoja, tofauti na hapo awali ambao vilikuwa kwa mawinga ambao Dar es Salaam Young Africans walikuwa nao katika msimu mikazaa iliyopita. Kwa hiyo tuendelee kusubiri tuone nini ambacho Skudu atakiofu katika klabu hiyo ya Dar es Salaam Young Africans, na tusiwe na doubt, tuseme tusubiri tuone nini ambacho atakipa, na ili baadaye mwisho wa msimu tuje tuangalie nini ambacho amekideliver katika klabu hiyo ya Dar es Salaam Young Africans, ndio tuseme ni mchezaji mbaya ama sio mbaya. Kwa hiyo ndio hicho tu ambacho nachoweza kusema. Nikukumbushe kusubscribe YouTube channel yetu, pia unaweza kutufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii, Instagram na Facebook, tunatumia @onemaxz. Mpaka wakati mwingine, bye bye na asanteni sana.